ta défense nguna ashi akimi na ye tala kaka bato na biso wana wazobeta masasi bo adui ya kusubiria mara moja amenyanyuka bila hata kungoja ndo ule pale epase ule unamwona na anakagua eneo mara moja moja kwa moja tayari tumekaba defense ya kwetu na adui mara moja alibabaika na hakuweza kufanya operation ambayo alikuwa anataka kufanya. So hayo ni makombora unasikia na masasi pia ya kushangilia gesi tumezibiti eneo. Unaona pale? Mpendwa mtazamaji, hivi ni vitu vyao ambao walikuwa wameshapora kwenye walipita. Walipora vitu. Lakini hawakupata bahati ya kuvibeba. Unavyowaona hapo wale. Yule ni yule. Unaisikia hivyo ndio kazi inavyoenda. Naangalia adui hana nguvu nikwambie kweli ndugu yangu. Na lightning ningeambia wale ndugu zetu wakuje wajiripoti kwa sababu hawana nguvu. Hawana nguvu unavyosikia ndio hivyo naenda. Watu wetu wale wanapiga kombora. Bana Samile. Ya, unavyomuona pale. Ndio kiongozi mkuu ambaye ana direct hii. Ndio kiongozi mkubwa huyo ambaye ana direct operation. Ndio unavyomuona hivyo. Anapanga panga gezo kwamba tuangalie wapi adui alipita. Huyo wanamta ndo namba ambayo inahusika na operation ndani ya chama cha FP. Ndio hivyo unavyomuona anaangalia vyuma. Lakini bado mapambano yanaendelea hapa tuko kwenye shamba la mapambano. Unavyowaona hapo gisi wanakabakaba tu. Wale ni majeshi. Wanaendana na vitu sawa. Hayo yote ni silaha na kombora zetu ambazo zinagonga adui tu. Na yule ambaye atapata hii video ningetaka mara moja ambie hao jamaa wajiripoti bana. Wajiripoti. Ambie hao jamaa wajiripoti kwa sababu nguvu hawana unajua. Wewe mpenzi mtazamaji hao wote unavyowaona ni majeshi wa kukamilika kabisa ambao wanasimama wazi na wanaonesha wazi kwamba hawana uoga wote ule kwa